hii serikali imefanya watu walie namna hiyo. Sisi ndio tulichagua. Na sisi ndio tuliongoza hiyo uchaguzi wa UDA na President Ruto. Tukafanya kazi kubwa sana na bidii kubwa sana. Kitu ya kwanza tulifikiria tulalipa yeye deni. Tukifikiria yeye ni mtu mzuri sana. Na mnakumbuka alikuja baka na Biblia kila pahali. Kwa hivyo sisi tulidanganywa tukiwa mtu ambaye vile alikaa hata wewe ungedanganywa. Sisi wote sasa watu wa Mount Kenya, let me tell you. Na ujue mimi nikiongea kama mtu wa Mount Kenya, mimi nimekuwa hapo karibu sana. Nilikuwa kwa serikali ya Kibaki kama assistant minister. Nikaona Kibaki akikuja kuwa president. Nikaona Uhuru Muigai wa Kenyatta akija kuwa president. Mimi nilikuwa hapo kwa hiyo campaign. Si bado tena juzi tulikuwa kwa Ruto tukifanya campaign. Sasa vile hao wanakujanga ndio vile Kalonzo anakuja. Ndio atakuwa president 2027.